Maiga yama miranio a Olympics wikomo lio aboigoro ime ya Paris na boigo abago soli ya balia wamenye tamo na wabalema wabolirie kusebanya rekoba wakubolia kuchaka chitalikie merongevere na gatano na gatuto mutienyo iga kuhika chitalikie sano na isato chumo tienye oyo iga una oroboti uruanya rakobaro kwa liga niguwa ase nchira yobo ikeranu ase oroboti rukubuati kuja kukaribisha timu yetu ya Paralympics ambayo itakuwa inahudhuria michezo ya Paralympics kutoka mwezi wa August hadi mwezi wa September, na tumekuja kuwapokea ili kuwapatia nafasi ya kuweza kufanya mazoezi hapa Paris. Wanaelekea mji wa Campion, pahali watapiga kambi ya wiki tatu kunoa makali yao na kuhakikisha kwamba wamejitayarisha kisawasawa. Serikali inapatia nafasi teams zetu zote kwa usawa. Kama ni timu ya Paralympics, kama ni timu ya Olympics, tunawatayarisha wote kwa njia ya sawasawa ili tuweze kuwapatia nafasi wao pia kufanya vizuri katika mashindano haya. Kikundi cha kwanza kimefika leo asubuhi. Kikundi cha wale wanariadha wengine kitafika kesho, na tutakuwa hapa vile vile kuwapokea na kuhakikisha ya kwamba wanajisikia salama na wako sawa kabisa, waweke concentration yao kwa kujitayarisha kwa michezo. Kenya House is a very important and very beautiful concept for in terms of marketing our country. This is the place where people come to see to have a glimpse of what we have as a country. I believe that the experience we have with the Kenya House here, I am told this is one of the best Kenya houses over time. And I believe now, because of the experience we have here, we need to put more investment for the Olympics of 2028 in Los Angeles. And I believe we should start the planning today.